kulala fighter nisaidia, acha nyingine nikane hiyo side kapa nje. I don't have any money, and I feel sick. Yeah? And I feel sick. Suffering from what? Me? Mm. Suffering from stomach. Ah, yule ni Dante. Wacha nende ni mweze kani mweze. Nimekuja tu hapa kukutembelea kiasi tu. Unataka aje? Bwana, najua economy ni mbaya, lakini saidia tu bwana, njia inaniuma. What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying? Saidia podo bwana, nichukue hata kama ni siku ya 10 pale. Ndashukuru man. Asikuma ya te. Nyinde wale wakupusha. Nimejaribu kulala hapo kwa siu ili pitishe breakfast, lunch, nje imekatavu. Unajua nini bro? Angalia mpesa. Mpesa ni 0.2. Asa hii 2 cent sijui kama uneza round off. Uwe riadu kona simu. Mi simu nilisha uza. Pesa imeisha. Sasa uchuchukua mwili yako uze. Hata utanisaidia. Chukua mwili uze bwana. Nilikuleta hapa. Fucking hell man. I'm finished. A few moments later. Sasa nitafanya nini? Ama nikikol wale watu niwe nisaidia. Nda kukol Shosh. Nikol Kebo. Alafu nikol na nani? Na anko. Kwanza chenazi na anko. Hata lingusha cha. Hey, hello, anko. Niaje? Hey, ikuwa nasema kwa unisai. Ah, tutanpia badai. Ah, daka. Sasa shaka. Shosh na hata niangusha. Shosh, habari ya masiku? Ni mimi. Nilikuwa naomba. Nilikuwa naomba hivi. Unitumie hata 10 bob. 10 bob tu, nyenye niuma. Ati ulipeleka kwa chama? Ngoja dikeshi tena ya Shosh. Ni sawa. Kama ndio tutegemeo. Anaweza nisaidia. Wacha niruke hivyo. Wacha nisaidia kwa. Wacha niruke. Uniate kivu. Mkwaje? Ah, man, mi niko best kivene. Kuna vusiko poa. Ya nikuwa namba atika uniza nisaidia kumbawa mateni hivi. Nibeina hapa ka lunch buda. Kumeumana. Ah, acha zako. Ah. Atoto tizi maimu badaye mwa. Sasa hata nisaidia. Nisama. Wanapanga kunimaliza.